Na tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba wakazi wa eneo la Kasiluni, Mandongoi, Sosoma na Kathungu katika kaunti ya Kitui wanapinga hatua ya serikali ya kubuni jopo la kutafuta suluhu baina yao na wafugaji wa ngamia ambao wamekuwa wakiwavamia. Kulingana nao, hawahitaji kupatanishwa na wahalifu ambao huwavamia mara kwa mara na kuwaua huku wakilisha katika mashamba yao bila idhini. Kamati hiyo iliyofanya kikao katika eneo la Ukasi inatarajiwa kubuni mikakati ya kumaliza uhasama baina ya wakaazi wa mpaka wa Kitui-Tana River. Wafugaji kutoka Somali, jamii wa Somali wamekuwa wakilaumiwa kwa kuwavamia wakaazi wa maeneo hayo ya Mwingi kaskazini na kusababisha wengi kuhama wakihofia usalama wao. Amani itakuwa wapi? Watu wakiwa msituni na wengine wanalala manyumbani. Sisi hatuna chakula, watoto wanakulwa na umbu, mandawa itatoka wapi? Ukienda hospitali hakuna dawa. Hao watoto watakufa. Kwani sisi tuko Kenya ngani? Na kile tukiongea mkutano inakuja hivi inakuwa tu ni allowance. Ni allowance imekuliwa. Sisi tunataka haki isimame. Hii watu waondolewe hapa ama hii serikali imekuja kuchezea sisi. Hakuna usalama inapea sisi. Wale wachokozi wote, wale ambao ni wafamizi wanaingia kwa mashamba ya watu kwa nguvu, ni lazima watashikwa, wastakiwe. Na sisi kwa upande wetu wa pwani tutahakikisha kwamba hakuna mtu atatumia Tana River kusumbua watu kitu.